Mubugeshion uwe mubugeshi, still wa deputy wa president. Deputy. No anyita? Yes. Wa deputy president. Na yeah. Deputy president ndiwe tuga gati ni the most senior. Mm-hmm. Political person then wa mubugeshi kwa Mounti Kenya. Iii. Anyita? Ni uwa. Liu makire na ditikanweyo. Iii. Ila umirea mwena wa Johi. Yes. No na ke, uge na ke kaiga asa. Mwono ni atia kuga ni Johi. Iii. Ti Johi. Asa. Mm. Hena kauduka kikane na nene. Gukira Johi. Gukira Johi. Mm. No ali uthena ni atiriri. Maudumaya ali. Marare huo muige. Muigeine. Muigeine. Iii. Which is not fair. Yes. At all. Mm-hmm. It's not fair at all at all. Iii. Ni haagiri ya uko ruona ali. Na gwezi ili ya hihi. Tika no ule wona ka uko vururi ni wito ene wage kuyo. Iii. Siya maisi siya dhuri. Kaiguwa we siya masi ya igehire njige igehire. Piyo piyo. Ni siya igehire ali. Ni kuli maudu ma tamamu wetu ma tamasiyo magi otakuwa adjudicate. Yes. Ii wae kona kwa terere. Tutila hii witha ni yana gitoero na tuwe tuwe ya tuenda itesi ya geoteti. Iii. Toke eto. Mm-hmm. Tuka di tuka katia. E tuka aria. Tuka aria na tuka iguitha niya. Thoru bise ya rai manaha uogu wali. Na tijega. Leke tuka timbiche ngekoro ya. Ya 2 meter unike horo wa finance bill uli. Iii. Unike tu sokete ha uli. Mm-hmm. Unike hatirone ka ehega. Pio. Hatirone ka ehega. Na kwesiri hatiriri. Kuri gano guwara igale. Haa kakwile. Ya peko kutuwe lambe alio. Na toke kwa hini reka juu. Wakija ni siyasa li. Siyasa ni reka mutu koko rumono. Pio. Siyasa. Nuhona mudho niyo yu. Iii. Nambi yakewe yake nayo. Yes. Nuhona wana dakeja li ria. Ah. Toro tuweka tuwe siyasa hini. Mm. Hini tuwa anaka ikaneza kanu. Mena natimaka. Naka ikaneza. Owe nga pio. Yes. Naka timu. Siyasa hiti readavu. Mm-mm. Neo ho sinora. Vio. Nakadika koko kwa social media. Iii. Kadika social media kaigona nikeo nikoe nide thugumagira. Ragati make. Murusi ona tigane pampare. Ni pampa imuta idagia. Na degeza na damake. You get it? Mm-hmm. That's when it comes to politics. Iii. Politics itireiteo. Mm-mm. Koko nisie daga. Kuhaduro hii nagasira kagi kegega. Agikono taru uguo neto kuturari. Tawatare ule kone tani edarari uhoro wa deputy president yena ko uwe. Yeah. Is something else. Yes. No nunuwa igu. Ni adu meito urari muwe. Yes. Adu mataitha neti na muwe ni maiga kona nini edago tuire kena. Yeah. Majita. Yes. Lehu when these things mauduma mabili ya kutonyo dhinu wa uko uguo kire ini. Moige ine. Moige ine. Yes. Heka udukarari ya kare kake. Biseo tijaga. Heke udukarari ya kire ya kege dhinu wa gisi kwa Mount Kenya. Yes. Na ni kedu gitarathi wega. Mhm. Kedu gitarathi. Tondu turari horo wa ground. Ya thaisire twari horo wa mabiuri. I conrad akaudo ka gwetuke ni gekuhinga ri. Yes. Ungitengera kwi na baigiri. Uthia kwi na baigiri. Tondu we mundu ri amunene. Wanyita. Niguo. No ri arahoro ni. Isoni tundule. Tundule. Isponi chundure. Mwane mwana ake. Mm. Mwaga, tia usi doki uga. Chani, ya nila poro jaisi. Ya kuali oro wa joi. Ni joi. Mm-mm. Heno doke mwane. Mwane kukiro chio. Na uga okoro mwudu shio ni truthi fumani hili. Yes. Ete kira kuga kira kira alia kira ke? Kira kira alia kenge. But, to kuga olea, mutika ile kamadho ijire. Yes. We shall be watching from the periphery. Of course. I'm telling you. Haidhe hivyo dadhi ya taginyo wadhoni.